Na mtazamaji, pembeni yangu hapa nipo na mwanamama, yeye mwenyewe atapata abra ya kujitambulisha ni nani na kitu gani hasa ambavyo kilichotufanya kutuunganisha katika siku ya leo. Kwa majina naitwa Zahara au Mama Nazra. Ndiyo. Ali mwenyeji wa wapi? Mimi ni mwenyeji wa Kagera, ni Muhaya. Na nina watoto 4. Ni mtu ambaye nilikuwa kwenye ndoa, lakini kutokana na changamoto ya mtoto wangu wa 4 mlemavu, kama unavyojua, ndio wanaume sio kila mtoto anamkubali, so sikubahatika kuendelea kuwa na kwenye ndoa. Kwa hivyo niko na watoto wangu ambao yule wa mwisho ni mlemavu, ni wa kiume, nijaliwa 3 wa kiume na wa kike 1. Sasa naitwa Nazra. Nazra. Ndiyo. Kwanza pole sana kwa matatizo ambayo. Asante. Na sasa hivi upo darasa la ngapi? Ni la 6 mpaka ni la 7. Mashaallah, mashaallah. Somo gani kwanza unalolipenda sana? Hesabu. Bwana, hesabu ni somo gumu, lakini wewe ndio umelichagua hilo. Mara hata director wangu pale somo hilo hakuliweza hata kidogo. Kwa nini? Hebu tupe siri ya kulipenda somo hilo. Kwa sababu ndoto yangu ni kuwa mhasibu. Bwana, mtazamaji, natumai umeweza kumsikia. Yeye atakaa mtu wa kuchezea faranga kwa namna moja ama nyingine. Huyu hakika bwana nilimzaa vizuri, alikuwa ni mzima. Ila akiwa na umri wa miaka 5 6 aliangukiwa na matofali. Alipata ajali ya kuangukiwa na matofali, akamfunika mwili mzima. Sasa inasemekana kwamba yale matofali yaligonga magoti yake. Kwa hiyo mguu kama ukarudi ndani, mguu wake wa kushoto. Sasa kwa kuwa hakuwa na mimi, alikuwa upande wa baba yake, so hawakunifahamisha, sikujua, nimekuja kujua late. Tayari mtoto naona anachechemea mguu mmoja. Kwa hilo likanipa hofu, nikalazimika kwenda kumcheki. Baada ya kwenda kucheki, nikagundua kwamba mtoto huyo yani nyonga inasagika. Ndivyo walivyoniambia, mguu unakuwa mfupi. Baada ya kugundua kwamba mguu umekuwa mfupi, nikatafuta sasa ni vipi atasaidika. Nikaonana na Dr. Msami, akamcheki mtoto, alipiga x-ray kama 3, kucheki, akasikitika sana, akaniambia mtoto huyu inaonekana kuna chuma kilikatikia ndani wakati wanafanya operation ile ya kwanza. Na kinatakiwa kitolewe, ila kukitoa kwake pia unalazimika uharibifu kwa huo mfupa, sehemu ambako kipo, kwa sababu lazima wachimbe mfupa huo kutoa kile chuma. Lakini pia aliniambia kwamba ile nyonga imezidi kulika zaidi, na haina lipea, ni mpaka awe na umri wa miaka 20-25 huko ndio anaweza akafanywa lipea nyonga bandia. Lakini mbali na hapo akasema tunaweza tukafanya alternative, kwamba labda wanaweza kumfanyia operation, lakini pia wakafanya na matibabu mengine ambayo yanaweza yakamsaidia. Ila sasa inaniumiza sana, kwa sababu hata operation ya kwanza iliyofanyika, huyu daktari alivyocheki aliniambia ilifanyika haikuwa inafaa, hakustahili kufanywa hiyo operation. Kwa hivyo nikaona ni kama ilikuwa ubahatishaji, na mwanangu anazidi kuharibika. Na kwa sasa unavyomuona hawezi kutembea wala kusimama kwa miguu yake miwili. Hali yake imezidi kuwa mbaya kiasi kwamba amekuwa ni mtoto wa kulia. Na inanitia simanzi kwa kweli, kwa sababu kuna muda mrefu anatakiwa akae nyumbani akitumia dawa tu za maumivu, anashindwa kwenda hata shule. Kitu ambacho kinaniuma ni mtoto ambaye anaingia darasa la 7 sasa Januari, lakini sasa anashindwa kufanya masomo yake kwa sababu ya hali inaomkuta. Na hapo kwa hivyo nilifanya mawasiliano na dokta, na wakaniulizia hata nje, wakaniambia naweza nikapata matibabu mazuri India. Wakapiga hesabu zao, wakaniambia akifanyikiwa kupata milioni 20 anaweza akafanyiwa matibabu
kwamba sijui atafanya I don't know bone nini, wanajua wao wataalamu na kutoa kile chuma. Kwa hivyo kama unavyojua ama nilivyokuambia, niko mwenyewe na mimi ndio baba yao, ndio mama yao. Mtoto hana msaada na sina uwezo huo. Kiukweli sina namna zaidi ya kuililia jamii na yoyote ambaye mwenye uwezo basi aweze kunisaidia ili niweze kumtibisha mwanangu. Na matibabu haya natakiwa afanyike haraka ili tuwai uharibifu usiendelee, sababu tayari anazidi kuharibika kila siku zinavyokuja.